Saizi niko na tuktu kwa sababu ya shabiki.com. Right? Imenitoa kwa nduthi, ikanipandisha wapi? Na niyo pesa ya nduthi tu ndio nilitumia, ndio nikapata tuktu. Sawa sawa? Sio uongo, ni ya kweli. Junataka kutoka mahali, nitoe kwa tuktu, niende kwa gari. Na ninaamini naenda hapo. Kwa hivyo naomba mcheze Aviator, mcheze hizo games za shabiki.com. Hiyo pesa nimesaidia wasasi kulima shamba. Vitu ya nyumbani tu hapo imenisaidia sana. Yaani hatukukua na chochote, naikuwa na chochote. Hata nimesaidia kwa wanafunzi, watoto wenzangu wenye kuwa wananifuata, basawa na wako shule wanang'ang'ana. Kadri uwezo wetu imetusaidia sana. Kwa wale wenye wajanza ama wenye wajui, ni ukweli na it's real. So ni kujaribu bahati. Naweza jaribu lakini you never give up. Ukianza